mbili alafu unachomeka huko huko. Alafu ukitaka unatoa unaweka vile basi unatengeneza ile unatumia ile ile mioyo tunaita ndani ya ndizi ya migomba ile alafu unaweka hapo mnaanza kucheza disco ile unajua eh. Tangu vile nilihisi kwamba kuna kitu ambacho kinanivuta kwenye muziki. Nilianza hapo. Lakini pia chingine nilikuwa nahitaji uniambie kwamba unajua muziki ni mziki, yao sabana, na mziki wa sasa umekuwa tofauti na mwanzo, yani wa zamani. Sawa, yani zamani watu walikuwa wanachukulia mziki ni kama just tu mtu anakipaji anaenda kuimba. Lakini sasa hivi mziki umekuwa ni biashara, na ni kazi kubwa sana. Kiupande wako, waona hisi kwa kitu gani ambacho kinasababisha mziki wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kuna wasanii yani wengi sana, alafu wakali. Alafu pia, yani naona wako tofauti na kwa wenzetu bongo. Okay. Hivi unaweza kuniambia ni sababu gani ambayo inapelekea hivi? Kwanza nitambue tofauti ni nini? Unakusungumza kama uko tofauti. Yaani inachukulia kuwa watu wana vipaji. Okay. Lakini hatuoni wakisonga mbele labda kama Damo tunamuona ana nyumba, ana magari mengi, ana biashara, yaani muziki kaanza juzi nakumbuka kuna kitu fulani hivi aliojiwa. Akasema mimi katika muziki ni yaani nimehit kwa mkubwa kwa miaka 6 tu. Lakini na tunaona wasanii wa Zanzibar wana miaka zaidi ya Diamond. Wana miaka 10 katika mziki, unaona, lakini hatuoni kitu gani ambacho labda amekipata katika mziki. Hivi wewe unahisi ni nini? Siwezi kuwazungumzia wasanii wa Zanzibar ama wa Bongo, nitajizungumzia mimi kwa sababu kila mmoja yuko na fikra zake kila anachokifanya, sio? Lakini katika majibu yao naweza nikawa nawakilisha wao. Kwa sababu mimi ni msanii kama wao, sio? Mimi nahisi ile dhamira pamoja na kuthubutu. Kuthubutu, unaelewa? Kuthubutu unaweka nia, lengo, nguvu na kila kitu. Kwa hiyo kama unathubutu kufanya hiyo iwe ni kazi yako na iwe ni biashara yako, unaweza kuwekeza kwa sababu umethubutu. Lakini kama haujathubutu